na kwa sababu anasupporti baba na, na akiamua kusimama na baba, uchungu inakujia wapi? Kwa sababu ya kuitwa ni kingpin wa Mount Kenya, wanaumwa kwa nini? Rigathi Gachagua si akanyage polepole. Akanyage tu polepole kwa sababu mtu uchaguliwa na watu, kama venye yeye alichaguliwa akakuwa deputy president. Na kuchaguliwa deputy president ajambiwa tufunge mdomo ama afunge Maina Jenga mdomo. Wewe Maina Jenga kuongea ati mpaka mfunge mpaka choo, hataki ataenda choo, ana akisikia anaenda mahali ako pale mbele. Hiyo tutakatana nao kabisa. Tumwambie Kenya ni yetu sisi wote, pia yeye. Sisi pia ni wa Kenya kama yeye. Asiene kwa sababu wako kwa serikali ikuwa yeye ndiye mwisho, yeye ndiye kusema ndiye atakuwa akisema wakati unavaa kwenda mahali fulani na mahali na mahali uvai kwenda. Kwa hivyo tunamuomba tu kama hata bado wako kwa serikali, hata kama wewe ni deputy president, atupe nafuu, hapa Maina nafuu, apumue pia kwa sababu pia yeye ni Mkenya. Na Maina Jenga huwa haibi kitu ya mtu. Kutuita sisi turudi pamoja, si kusema ati kwamba yeye sijui anatumia hizo vitu, nasikia wakisema hizo tunazionaga wakiwa amebeba. Lakini ajue Maina Jenga ametoa watu mbali, kwa sababu kama sisi tujui tungekuwa wapi, hatujui kama tungekuwa waizi saa hizi, hatujui kama tungekuwa tumekufa saa hii. Lakini kwa sababu yake na ile maongeo huwa anatukalisha chini, anatuambia ndio maana tuko mpaka wa leo. So Rigathi akanyage polepole, achane na Maina Jenga. Kama Moi alistaafu, si ni kweli? Lakini yeye hakusumbuliwa na mtu. Walikuwa wale wakarejini wote walikuwa wanaenda pale kwa Moi kuomba mawaidha. Lakini huyu wetu amestaafu, ameanza kuingilia, yani Rigijia anatumika kwenda kupiga mpaka Uhuru Kenyatta. Kwa nini afanye yale na ni ndugu yake? Kwa nini afanye hivyo na ni mtu wa Mount Kenya? Kwa nini asikuwe mungwana awe anashikanisha watu wa Mount Kenya badala ya kupiganisha? Sasa ameanza kuwa kiangalia, unatoa kichwa juu, anakuja na kugonga, anatumiwa na kuja na kugonga, anakuja na kugonga. Sasa kwa Maina Jenga ameachana na Uhuru, atafika mpaka wapi? Kwani hii vita yake mwisho wake itakuwa ni lini? Ni wakati wa Kikuyu wote watakufa? Ni wakati wa Kikuyu wote wataishia? Ikiwa kuna mahali wanaonekana, hakuna mahali wanasikika, atuache na atuachie Maina Jenga kwa usalama. Hapo mimi sitasema kupigania Mau Mau kwa sababu itakuwaje kama wewe ni Mkikuyu ama wewe ni Mkenya? Wewe ni Mkikuyu na wewe ni Mkenya. Na inakuwa kwa sababu umetaja tu hiyo jina Mau Mau, inakuwa wewe ni threat kwa wengine. Ama kwa sababu inasemekana wewe ndio unajua mambo ya Mau Mau sana kuliko wengine, wanaanza kuumwa. So atupe peace. Rigathi atupe peace. Ape Maina peace. Maina ni mtu wa watu, Maina ni mtu wetu, Maina ametutoa mbali. Kwa hivyo sioni haja yake kukua kila kitu ni Maina Jenga. Mama, ningependa kutoka kwako kidogo uweze kuzungumzia hili swala. Tangu serikali ya Kenya kwanza ichukue usukani, tunajua Mount Kenya ndio inategemea pakubwa katika biashara, katika kulisha Kenya na ujenzi wa kitaifa kijumla. Je, tangu hii serikali ichukue, Mount Kenya iko aje kibiashara? Ah, sasa hivi Mount Kenya iko chini, tuko chini. Sisi ni wafanyi biashara, kama mimi mnaona hapa pia mimi ni mfanyi biashara. Lakini kulingana na venye kuko saa hii, walai ni Mungu aje. Na ni hiyo tu.